certeza, o mestre não me esquece. Salamu. Kuna kitu mimi ujiuliza. Wale watu hawawezi ona hii gunia inatoka kwenda pande hiyo waziondokee. Najua hii kazi. Najua hii kazi. Sili, watu wanarudi wanakuwa kama watoto. Sababu kile ni kitu mtu anaona kuna maji. Wanaenda mtoni. Na wanaelekea pande hiyo. Wapi sasa?